goko ginya tamakane demo drop ire ne demo drop ire kiria yake ya reverend goko turamwita auntie uncle aya so give it up for auntie joy ah wapi wapi aya aya no menya tene ka tu woku wow nigeza na ke atwetire bishop aya muone vile anakuja aya twende aya nanyu adame kaga guo adame kaga guo ah asanti sana sana karibu sana our auntie ama reverend joy karibu wow asanti sana botop mwathani agoshwa mwathani agoshwa rege ah murega ndi mwedete muno thank you thank you so much nimukoragwo shito mono twina bishop na omothe nede na modo mage makuga tika kumucokeria ngatho ne kunyitanira na ithwe muthenyo omothe na to the companies aria mokete guto support muthenyo omothe ngai wa moya murathime na mukage maita maingi na ndimwitere medical camp ito December date 12 and 13 mugoka tukagia na muthenya mwega wa treat mere ito naitigwo nawapenda sana ngai wa moya murathime na mukinye ngeithicia kwa kondu guothe this time I want to introduce my husband muthuri twedete muno tugane muthuri witu his grace bishop ben karibu sana uko twarelia no tohe irio sia korea sia ukua wapi makofi ya bazu aya bazu na kero na hiyo guo tone bazu ane bazu waka hiyo guo thank you ona iyo siana medena Musio yo koi mere rako Neda mera ga siu waisi Matui nene kuri gai Musio mudere mia wangia Na muho ni awa mo Taina haa wega Ka ukiya kenyararo Thank you so much. Wageni wetu wote ambao wametutembelea siku ya leo. Wageni ambao wametushikilia sana leo na pia wageni kutoka makanisa mengine ambao ni wajane wa eneo hili na kutoka mbali. Mimi sina mengi leo kwa sababu the reason into why we invited you so that we can share our love together with you. Tuliwaita hapa ili tugawane upendo wetu na nyinyi. Kwa hivyo kwa wale ambao ni wageni wametoka mbali, mimi ndio Bishop Ben Kamau na mimi ndio askofu wa hili kanisa na makanisa mengine ya JCM na nimeoa huyu mwanamke mrembo huyu ni mtu mzuri na amesimamia kanisa inavyofaa. Praise the name of the Lord. Na ningependa pia kumshukuru kwa sababu katika hii kazi tunafanya pia kuna mkono wake kupitia Sympathy Hands Foundation ambayo yeye huendesha. So thank you so much Reverend Joy kwa sababu ya kuwa hapa. Na asiarie itu are mumete kurayu nini kwenda kumunyita ogeni muno guku na hidi siothe mugikahetukia haha kanitha uyu ni uri irio
kanitho ni uri mai kanitho dwanaga nguo cia gwikirwo ni muhetuki wa barabara na kanitho witu duhingagwo ungirora mirango eno ni mihingure. This is a prayer center for all people. Kwa hivyo unapopita hapa na usikie kwamba roho yako inataka kuomba, unaweza ingia JCM hapa ufanye maombi kisha uelekee. Ukipita hapa pale unaona karibu na ile basi hapo nyuma kuna maji safi ya kunywa. Ukiwa unapita kwa hii barabara na una chupa yako, ingia hapa kunywa maji. Hapa kwetu ni kuzuri na sisi tunapenda wageni. Na hawa wamama unaona hawa, sasa ukienda huko nje usikie ukiambiwa Bishop Ben na kuaga na mabibi wengi ni hawa. Kwa sababu wakati waume zao walifariki, hawa walifanyika wanawake wake za Mungu. And God is represented by man in this world. Na mimi nikasema hawa nitakaa na wao na nitawatunza na nitawaangalia. Na ungiona ono maroreo thio ni uko na ni marurite ti uria mahanaga magioka guku. Na tunawapenda na sio nyinyi peke yenu, tunawapendea hata watoto wenu. Ndio maana tukasema watoto wenu waje wacheze, watoto wenu wakule, mshinde hapa na pia muende na chakula nyumbani. Gweda kuga odumu wetu. Mutumia wa digwa akoragwa ari mutumia wa Ngai. Na ungehutia ngoro ya mutumia wa Ngai, uhutagia ngoro ya Ngai. Muthenya uria ndungata ya Ngai yetagwo Elijah. Eri rwathi itura rietagwo Zarepa kana Zarephath. Ngai amwirire bona wakinya kuu, ndugetange tondu ni hari mutumia wa ndigwa haririirie uri kuhe gia kuria. Ngai aregire kuneana mutumia muhiku aheana irio tondu ti wake. Ngai ndatunyanaga mutumia. Ngai aheanire mutumia wa ndigwa eterere Elija tondu mutumia wa ndigwa niwe wake. Kwa hivyo ni kumaanisha na nyinyi wajane, it is your high time to serve God because what is left, isipokuwa wale wachache wa wadogo hapa watakuja baadaye waniambie sasa nimeonekaniwa naweza move on. Todo you deserve love. Na we wake aririo ni mudu akwire udu tiga utirokiwa sitwe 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 kwedwo ti sitwe. Si tuko na wajane wameachwa hapa wakiwa wasichana. Eh, Ngai angithio na arathime Miriam wa muthungu. Na kimundu ringi ki kana ndari. Eti Miriam oke ajire ni onekanirwo. Na nie ndimanyitithanie na ngoro njega. Nie kire itangenda ni mundu oke aguthinirie ciana. No agwitikira na twana twaku. Na augeti twanyoka. Mundu ucio ni tukahotana. Lakini kabla hujafika hapa, hapa ni kwenu. Hapa ni nyumbani kwenu wajane na wale wazee ambao wamefiwa na bibi zao. Huku ni kwa nyumuzi na mtikanendele yugu yane mudu. Watu wa koina roga ginya hali yoreda. Watu wa kuhoya rila ginya hali yoreda. Watu wa kudhatha ya Ngai oya moko ginya hali yoreda. Hapa ndiyo kwenu. Na kazi yenu moja, munajuanga kazi yenu kwa hili kanisa ni gani? Kuombea nani? Kuombea askofu na kuombea kanisa. Guku kutini wirogi muko muheto. Wira wanyuno umwe kuhoya na kuria. Lili ya mufati kuria. Are we together? Na ni washukuru kwa sababu mumeomba na kanisa limesimama. Praise the name of the Lord. Kanisa limesimama. Amen. Na sisi ni wale husaidiwa na Mungu. Na tukuta idhio ni Ngai hamwe na inywi. Ginya Ngai lili ya akeda. Nataka kuambia from the deeper part of my heart that I love you. Amwe mati ya koi guo guo. Amera, I love you, Gonati. Damwira, I love you, Mugedidi Mwoniki. Onehari ayatonya. Ugo ke urokisi ni wakua. Ojo kere rigi. Widows of JCM. From the deeper part of my heart, I love you.
ni agiati. Nikiwa askofu wa hili kanisa.